lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Maneno haya sio hukumu. Maneno haya ni maelekezo ya kiroho ambayo Roho ananivuvia ni kueleze mtoto wa Mungu ili uchague maisha ambayo yatakusaidia katika kuenenda kumsifu Bwana. Unaweza ukafikiri umekuwa ukimsifu Bwana, kumbe umekuwa ukialika giza katika maisha yako. Lakini nataka nikufundishe sasa faida za kusifu na kuabudu. Faida hapa ninazo 5. Kwa utaratibu mzuri wa Mungu, mkono wako ukiona na kukosesha, ukate. Ukiona hata vifaa vya muziki vinakuelekeza kutoa katika kumwabudu Mungu, toa mpaka utakapata hekima ya kuvitumia katika viwango vya ibada ambayo inaalika uwepo wa Mungu na malaika wake. Faida namba 1, sifa. Nyimbo za sifa na kumwabudu Mungu hufukuza giza la maisha. Katika kitabu cha Ayubu 35:10, wala hapana asemaye yuko wapi Mungu muumba wangu, awapae nyimbo wakati wa usiku. Mungu atakusukuma kwa Roho wake kumuimbia Bwana unapopitia katika usiku, the midnight experiences, uzoefu wa usiku wa manane. Unapotembea mchana katika ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa giza, upo katika giza kubwa la kiroho ndani ya moyo wako. Adui kaweka kambi katika ubongo wako, mfumo wako wa fahamu wote umevamiwa, uko under attack. Unaona ni sahihi kuhonga $100,000, lakini watoto wako hawana hata mafuta ya mamiz au ya bright light ya kujipaka ambayo yanauzwa $500 tu. Ni giza limekufunga. Lakini pia unaona shetani sasa hivi, watu wengi kama ukifuatilia utagundua hadi makanisani wanaona shetani ndio uhalisia na Mungu ndio anaona nadharia. Hata ukimwambia mtu anakuambia hizo ni motivation tu. Mtumishi unaongea motivation speaking kama wa jamaa wa barabarani huko, wakati neno la Mungu lilo hai, lakini unamwamini shetani na uganga kuliko hata Mungu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba hii yote ni matokeo ya kufungwa na giza ambalo limeshikwa katika ubongo wako. Mungu unamuona ni nadharia, shetani unamuona ni halisi. Ubongo wako umekuwa demoted, umepunguzwa uwezo wa kufikiri kiroho. Umefungwa na makufuri ya ulimwengu wa giza. Umefungwa na kuchomwa na kudungwa sindano za sumu za adui. Sasa unapoimba sifa, unafukuza giza katika ufahamu wako. Mungu anakufanyia mental promotion. Akili yako inakurudishwa katika viwango vya juu vya kiroho. Lakini pia unapoimba sifa na kuabudu, unamtangazia hukumu adui aliyekushikilia. 3, unapoimba sifa na kuabudu, unachochea hasira ya Mungu kumkabili adui kwa niaba yako. Unapoimba sifa na kumwabudu Mungu na nyimbo za ukombozi na wokovu zinazo uwezo wa kumfungua hata mtu unayemwombea ambaye hayupo katika mazingira unapoomba, aliyefungwa na vifungo vya rohoni vya adui ibilisi. Mtoto wako, mume wako amekimbia, mke wako amekuacha, mchungaji wako unaona anatumia haeleweki, amefungwa na adui, kiongozi wako wa dini, wa kijamii, rafiki yako. Imba sifa. Lakini pia namba 5, nyimbo za sifa zinazo uwezo wa kukuchukua katika ulimwengu wa roho, kaunganishwa na ibada za mbinguni zinazoendelea na malaika wanaomwabudu. Kama utaimba kwa utaratibu unison, yani ibada yako ikalinki, connect na jinsi ambavyo mbinguni wanaabudu kwa taratibu zile. Na nataka nikwambie, katika ibada za namna hiyo, sifa zitafukuza anga hewa la giza katika eneo ambapo ibada hiyo inatolewa, na atmosphere ya giza itaondolewa na kutaalika uwepo wa malaika na uwepo wa uungu katika ibada hiyo, na kuwa na presence ya Mungu mahali hapo. Lakini giza umfukuza shetani. Shetani, sikiliza, ni adui wa Mungu. Amemfanya Mungu kuwa adui wake. Hawezi kukaa adui yoyote hawezi kukaa mahali mtu yote hawezi kukaa mahali ambapo adui yake anasifiwa. Itamchoma, itamuumiza, atakimbia kwa hasira, ataondoka shetani. Ndio maana ninakutia moyo, mtoto wa Mungu. Tunazo shuhuda chache za Biblia ambazo watu waliimba sifa na Bwana akaachilia. Katika Yeriko, sifa ziliangusha kuta kubwa zisizowezekana kibinadamu. Anza kumsifu Mungu, uone jinsi ambavyo
kuta za maisha ambazo zimekuzingira za adui zitakavyoanguka na kupasuka mbele ya macho yako na kuachwa huru. Wakati wa zamani za mfalme Yehoshafati, Mambo ya Pili wa Nyakati ya Pili 20, sifa ziliarika wale waviziao wasikojulikana walikotoka, wakawachanganya adui wakamalizana wao kwa wao wenyewe. Nataka nikuhakikishia kwamba anza kumsifu na kumwabudu Mungu katika ibada yako. Mungu ana uwezo wa kuwavuruga adui yako. Na hii maana yake nini? Acha sasa kuanza kufocus kwa adui. Anza kuangalia akili yako izielekezwe katika ibada. Adui wa kipepo na wa kibinadamu wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, wanavurugwa na sifa kwa mtoto wake na msifu Bwana. Paulo na Sila, sifa gizani katikati ya mafungo ya gereza lilo kubwa sio la kawaida, zilimlazimisha Mungu. Zilibidi zimlazimishe Mungu kutikisa gereza lote. Leta tetemeko la muda katika eneo la gereza. Alishindwa kuvumilia na kubomoa milango na makufuli ya vyuma ambayo alikuwa amewafunga. Unapitia kipindi gani, mtoto wa Mungu? Ni giza gani totoro ambao unalipitia wewe, ambalo familia yako, watoto wako wanapitia? Je, ni kuachwa? Je, ni kulogwa na kutupiwa mapepo? Je, umeingia katika maagano ya kimizimu, ya kimasoniki na vyama vya siri, na sasa wanadai damu yako? Giza limetanda, kitisho kinakukabiri, umauti unakutafuta. Je, ni dhambi ikaayo ndani yako inayoendesha maisha yako, na umeshapewa signal za kiroho kwamba utakiwa uache, lakini nguvu za kuacha zimeshindikana? Je, ni roho ya kupenda fedha kuliko Mungu, mashindano ya madaraka katika nyumba za ibada, kutaka ukuu na kutumia hata hila na kuwahujumu wenzako kinyume na maadili ya maandiko? Ni giza gani ambalo unapitia kama ambalo walipitia Paulo na Sila? Je, ni magonjwa ya kutisha na sasa umeambiwa hatua uliofikia sasa hakuna jinsi, wewe ni kufa tu? Nina habari njema kwako. Bwana amenipa habari njema kwako nikuletee, mtoto wa Mungu, ya kwamba usijisumbue kwa neno lolote. Haleluya. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, sifu na kuabudu katikati ya vipindi unavyopitia, haja zako na zijulikane kwa Bwana Mungu wako. Na maandiko yanasema tena, inasisitiza, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itakuokoa na kukuhifadhi katika Kristo Yesu. Nami nakutamkia kwa mamlaka ya neno la Mungu na uweza wa damu ya Yesu, damu ya Mungu iliyomwagika msalabani, ufunguliwe kutoka katika giza lilokushika. Sifu na kuabudu. Utaona jinsi ambavyo nguvu za adui zinavyoanza kukuachia taratibu, ila kwa uhakika. Usisifu na kuabudu kwa sababu Mungu amekuokoa. Mwanadamu anapitia vipindi vitatu: kipindi cha jana, kipindi cha leo, kipindi kinachokuja cha kesho. Jana Bwana ameshakufanyia hesabu, count your blessings, hesabu baraka za Bwana ambazo zinapita katika maisha yako. Kisha tumia hata siku nzima, tumia hata masaa 5, sifu na kuabudu, ukitaja kila kipengele kimoja baada ya kingine. Utaona jinsi maisha yako yatakavyoachiliwa. Leo una vipindi unapitia, sifu na kuabudu. Sifu na kuabudu kwa niaba ya mambo ambayo Mungu atakufanyia, ambayo sasa hajakufanyia. Anza kushukuru na kushukuru Mungu maana watoto wangu wamepona, na kushukuru Mungu maana familia yangu imenyoka, na kushukuru Mungu maana madudu yaliyokuwa yananisumbua yameondoka, nalala sasa vizuri. Hata kama hulali katikati ya sifa, Mungu huokoa watoto wake. Kwanza hata Ayubu, Zaburi 22 pale chini anasema Mungu kaa katikati ya sifa ya Israeli. Unataka ukae na Mungu, kaa katika kumsifu Bwana. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia maneno haya, naomba Mungu nisaidie. Mungu ingilia kati, ninayapokea maneno haya yawe ya kwangu, maisha yangu nimeyaachilia kwako Mungu wangu, ikiwa ni mapenzi yako. Na nataka ufunge agano na Bwana Mungu wako kwa njia ya ubatizo wa maji mengi na Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki. Unaweza kuwasiliana na mimi, lakini unasema nafanya maagano mapya na Mungu. Mungu akubariki pia.
Tuombe. Baba wa mbinguni, mtoto wako amesikia, saa hii ninamtamkia Baba, baraka ziambatane naye, furaha na amani, amani zote iwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo.